Nataka kuambia William Samoei Ruto. Imefika wakati. Hakuna kubembeleza Ruto. Leo asubuhi. Mimi nimetoka. Na sirudi kwa nyumba. Naenda town. Akuja niue. Kama ni mwanaume. Akuja niue. Karabu imba. Unaimba. Naenda kwa maandamano. Matako yako, matako yako Ruto, matako yako, matako yako Ruto, matako yako, matako yako Ruto, matako yako, matako yako, matako yako Ruto, matako yako. Vijana power. Power. Vijana power. Power. Vijana team. Team. Nataka kuambia William Samoei Ruto. Yes. Sisi Raila Molo Odinga akisema tuende maandamano tunaenda. Raila akisema tuende maandamano tunaenda. Yes. Ruto amesema tusiende maandamano. Ruto sio Raila Amolo Odinga. Ndio. Baba amesema tuende maandamano. Baba amesema sio Ruto, ni Raila Amolo Odinga. Amesema tuende maandamano. So, nataka kuambia William Samoei Ruto. Raila akisema kitu ni final. Na tunataka tuende maandamano mchana usiku. Mchana usiku. Mchana usiku. Tuingie State House. Hakuna kurudi nyuma. Hakuna after. Hakuna kurudi nyuma. Na kama ni mbaya, jengwe igawe katikati, kila mtu akae kwao. Hata mimi nimechoka na siri. Kenya ya William Samoei. Tukae Kenya yetu. Na Nairobi ni yetu. Mimi nimetoka na naenda tao saa hii. Nakupeleka. Nimesema nguo hata hii hata najua nikitoka mbio. Hakuna kiki. Hii ni bulletproof. Bulletproof. Na leo nimeona pasta mwingine. Anaongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga. Tafadhali kama wewe ni pasta, fanya kazi yako. Pasta ati anaombia Raila Amolo Odinga. Vibaya. Pasta mgani? Tuambia mgani? William Samoei Ruto alikuwa. Wapi? Penye William Samoei Ruto alikuwa. Pasta mwenye tunamheshimu ati anaombia Raila Amolo Odinga. Pasta jina yake sema. Kenya. Hii Kenya. Hii Kenya. Anaitwa ito tumeona tumeona mapasta matako yako pasta matako yako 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 tunaheshimu Raila Amolo Odinga. So Maandamano ya amani. Na maandamano iko kwa katiba. Amani. Kazi ya kuuliza kama sisi kama watu wengine vitu zetu zitakuwa ya amani. Hata mjuku tulikuwa na maandamano ya amani. Wakaua mtu wako. Tunafanya riaso hapo. Sio tunataka kufanya mazoezi. Ya kesho.